Alileta maandamano watu wetu wanakupa. Alafu mnatuletea kitu. Sasa amani imekuwa katika taifa letu. Mnaanza kusema ati jenzi. Jenzi ni jenzi na majenzi matari. Ni jenzi gani? Sasa hii nchi iko na amani. Watu wafanye kazi. Kama wewe ni jenzi, ende uibe huko ukuchome. Ukienda kuiba pikipiki za watu, tukuchome huko. Si atujui mambo yetu ya jenzi. Sisi tunajua amani la Kenya ilimeunganishwa na Raila Molo Dinga na William Samoei Ruto. Sasa nataka kusipu kuna kijana mkongwe ambaye pia ni barubaru kule Mombasa ni pwani. Ambaye pia Ali Hassan Joho. Ukiona mpaka president rais amemchagua akasema kwani hata wakati baba alikuwa anaitisha maandamano kulikuwa na majenzi. Wacheni kuleta ujinga majenzi yenu hapa. Hizo majenzi ujinga yenu. Sasa tunataka amani. Watu wetu wamekupa nyingi ibeni pekenye. Endeni kijenzi yenu. Endeni kijenzi yenu. Mujibieni kivyenu. Na mujibieni kivyenu. Na muende mujiapi kivyenu. Lakini, tunajua nyindo mloka na mali mingi hapa. Na mmekuwa nyebushi kwenye kanga. Kofashe, kofashe, usiko Manane. Tunajua nyinyi ndio mko na mali mingi hapa. Na nyinyi watoto wa majenzi jenzi yao. Na mmekuwa sponsored. Wacheni Kenya ikiwa na amani. Manake, hata wakina usiku wa Manane, wamevunjwa mpaka na mkono. Hatu kuona wametakataka kama jenzi. Hatu mtu anasema ki jenzi tarehe nane. We toka kwa barabara, ukitoka kwa barabara, sisi tuamuka saa 9 usiku. Na itakuwa saa 9 tukuamulika. Enda ulinda mama yako, shosho yako, uko kwa maplotieni. Amani saa kuwa katika inji, sasa wache mambo mingi. Wacheni na mambo mingi ya kijenzi itakuja. Kwani huyo anaweza kuwa jenzi hatu kimuangalia? Anaweza toka mbio. Hei pita gani ameona? Huyo anasikuwa na sama kijenzi. Tukweni na amani. Tukweni na amani kabisa. Tukweni na amani. Manake Raila.